Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, shirika la Posta Sumbawanga linaelekeza faida walioipata kwa watoto wenye mahitaji maalum. Sisi kama shirika la Posta tumekuja hapa kwa lengo la kuja kuangalia ili mfarijike kwamba mpo na sisi, lakini pia tumewaletea vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Vitu kama hivi ni jukumu letu sisi kama shirika kutoa, hasa tukiangalia tupo kwenye huduma ya wiki ya wateja. Kwa hiyo tumeona tutoe kile ambacho tulikuwa tunakipata tukirudisha kwa jamii. Shule maalum ya msingi Malangali inahudumia zaidi ya watoto 90 wenye mahitaji maalum. Watoto hawa wakiwa hapa shuleni wanaonekana ni kama wakiwa na wageni kama walivyoona nini hapa, wanafurahi sana. Wanafurahi sana. Wanajisikia nao kwamba sasa na sisi ni miongoni katika jamii ya watu. Inaitwa mwalimu Nestori mpenda kazi Skaonga kutoka shule ya Marangali wasioona. Kwanza naishukuru serikali angalau kwa namna ambavyo inafanya, kwa sababu kwa namna hii watoto wanasoma, wanafaulu na wamesha, wengine ni walimu, wengine wako maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii huko na sehemu zingine wanaendeleza taifa. Kwa hiyo nashukuru serikali kwa shughuli ambayo inafanya.